crises that are responding to the needs and the demands ya hapo mahali. Policy number one that I want you to consider seriously is how do we manage? We want to sustain. That is why some of us even go out of our way to get cities to send flights here. But can you imagine a situation where we truly have an open sky policy? Ndege yoyote ikitakuja Mombasa inakuja tu. And then, importantly, is that we encourage more scheduled flights. Kila siku tunaambiwa we have to protect Kenya Airways. We have to protect Kenya Airways. But Kenya Airways themselves, they know they need to protect themselves. They know it. And the way to do it is to be prudent in their management of their affairs. You will not use taxpayers' money and everybody, kila mtu achange for year in, year out to rescue an airline that cannot even attempt to rescue themselves. And then, by extension, unazuia ndege zingine zisije huku kwetu. Ati zisije Mombasa kwa sababu zikija Kenya wewe zitakufa. Kama wewe mwenyewe uta commit suicide utasaidika vipi? You know, we cannot. Sasa hivi we have been beaten by many airlines ambazo liko nyuma yetu sana. Sasa hii Ugandan airline imeanza. It started off very well. It flies to Mombasa. Nimeona sasa hivi Rwanda Air used to come here full flight. Tukisikia wale watu ya fly Dubai, Qatar Airline, Emirates, when they want to come to Mombasa, they have been told, oh, we'll restrict. Because we have a national airline that we want to protect. And Omar Mwinyi na Busoma will tell you, every year when they're doing their budget, lazima waweke pesa ya kurescue Kenya Airways. And I am not against Kenya Airways. They need to understand, if Ethiopian Airline is thriving, and at one time you are bigger than Ethiopian Airline, you are bigger than South African Airline, what did you do wrong? Ambaye zinaweleweka. Mimi ningekuwa rais wa nchi hii, my friend, mambo haya yangebadilika siku moja tu. Siku moja tu. Na wakae wakijua iko siku uwezo Mwenyezi Mungu nitakuwa rais wa nchi hii, wamoje. Kile kiti, nitakikalia mimi. Nina imani. Na sisi nia yetu ni kwamba kuona Kenya inabadilika. If other countries can do it, why not us? Tumepatana. So nataka nyinyi ndugu zangu mkizungumziwa, mutathmini, musibebe tu maneno kiholela holela. Pima. You know? Pima. Hata wewe mwenyewe una uwezo wa kupima. Lipi ni la kweli? Lipi la urongo, lipi la kupaka siagi, lipi la yafanyika, lipi la kubebwa kisiasa, lipi la kihaki, si mna uwezo? Ama mna uwezo? So mimi siko hapa kuwakumbusha tu vile tuko wanyonge. Kuna yale ambayo tumeyatenda na tutaendelea kuyatenda, na hopefully hata nikitoka kutoka kuwa gavana mwaka ujao nitakuwa naishi hapa kwa Mombasa tu. Hapa hapa tu. Na nitawaambia watu maneno vile vile tu ya kawaida, sivyo? Ndio maana tumesema hawa ndugu zetu from the private sector, like what they need on the weekend. If you look at the numbers, watu ambao wamekuja hapa kwenda kuangalia ile food festival pale mama ngina na kula na kuchangia. So many people got an opportunity. They were never given money. They were created for an environment that is enabling for them to do business.